nikaangalia mbona huyu ng'ombe ananiangalia anacheka hivi? Au amenifananisha? Ndio hao hao ng'ombe ndio wamejisua juu. Ng'ombe gani hao wanataka mayai sita kila ng'ombe, mayai sita kila ng'ombe. Kazi ndio maana wale yule mama alichofikiri wale kutukomoa akatuwekea maharage. Mimi nikaanza tu kuendesha. Bora wewe unaendesha vitu vinaeleweka. Unajua juzi kimenistua. Hii hospitali ilikuwa ina wachezaji mpira tupu na wote unaambiwa wamesuka dread. Dread zenyewe sasa. Kila ukisongea ugali, ugali ya wewe. Sasa unaweza ukashangaa labda kwa nini Faisal anachezea Simba. Kumbe Simba huyo huyo ndo akiingia kwenye maji anatoka na samaki. Kila kijana kwenye maji anatoka na samaki ndo wavuvi wanaoamini. Simba ya mbugani, sio? Simba yule mnyama. Na mtu anaenda akatuangalia akatuona kama tunacheka. Kumbe watu wanafikiri baba wavuta bangi ndo alivyo. Ndio huyo mvuta bangi mmoja wamemkamata hivi wakamkamua maziwa. Kimeka ndoo moja ya maziwa ya mgando. Yaani ndio unaambiwa anaruka kichula chula, anaruka kichula chula. Baga kesho. Ah, bana sikilizeni bana. Stori zenu mimi sizielewi. Maana naongea niko hapa na wasikia lakini stori zenu sizielewi. Sasa nataka nijue mnazungumzia nini? Ah, sisi tunaongea kuifia hapa. Uone tunakupa mgongo. Kaka. Wewe uko mbali sana. Hapa niko mbali mnaongea. Uko mbali sana. Sasa mimi nakwambia uko mbali wewe unaelewa uko mbali sana. Kwa jamani kweli ndugu zangu. Uko mbali tunajua uko hapa lakini uko mbali. Na mimi nilikuwa mbali tena. Thank you. Oh, Baba, Jesus.